Karibu sana kwa mara nyingine tena, mimi ni Leonard Minja. Leo tutajifunza jinsi ya kuwasha location kwenye simu za Samsung. Ili location inasaidia, mfano ukitaka kutumia Google Map, ukitaka kumtumia mtu location yako ya live, pamoja na vitu vingine vinavyohusisha na mambo ya location, lazima uiwashe. Moja kwa moja ukitaka kuiwasha location yako, unaingia kwenye setting. Baada ya kuingia kwenye setting, unapandisha juu, unaingia kwenye sehemu pameandikwa location. Moja kwa moja unaingia kwenye location. Baada ya hapo utaweza kuona hii sehemu hapa juu. Kwa hiyo ukibonyeza kuwasha, moja kwa moja utakuwa umewasha location yako, na hapa chini itaonyesha vitu ambavyo umevipa ruhusa ya kutumia location yako. Hii itasaidia kipindi kama una rekodi vitu vya live, unataka kumtumia mtu live location sehemu uliokuepo, basi hapo utaweza kutuma sehemu ulipo, point zile zile, na mtu akakufuata paka ulipo. Ukitaka kuzima unabonyeza tena hapa. Kwa hiyo ukibonyeza kwa mara ya pili, itakuwa hii sehemu unaweza kuizima, kama hapo umeona imejizima. Karibu sana, usiache kusubscribe hapa chini, video kama hizi na nyingine nyingi zinakuja. Karibu sana, tumia jina la Leonard Minja.